mtoto akazaliwa. Sasa amezaliwa mtoto wakati ule ule huyu mzee ana matata, sio leo tu. Huyu mzee kazalini matata. Tunafahamu sisi tunafabia, basi sisi tunafabia hizo. Ukiwa na mke kukuu na mke wa zamani unasema ah kule tena kuna wote umeshakuzoea. Sasa huyu mzee anaongezana kwa mke mdogo huyu, mke mkubwa huyu anakaa kumbila jaenda. Hata imekuwaje? Huyu mzee anasumu sana kule, mimi imekuwaje? Basi bibi akaanza kukasirika akasema ah kama ni hivyo sisi ni wafukuze hao. Kinaanza chiele, tunafahamu chiele kinaanzia hapa kwa mke na bibi.